There is a deadline. We are expecting very soon. Led by Cabinet Secretary for Mining and Blue Economy, Honorable Salim Abdel Salim. The Comoros Band, commanding by Lieutenant Ivesi. Président de la médaille du grand roi croissant,
par le président de l'Union des Comores. Sasa hivi ni raisi wa Komoro, anamheshimu mwenzake, raisi William Ruto. Hii ni heshima kubwa, inaonyesha ushirikiano wa Komoro na Kenya. Pika nguru mvote. Hii inaonyesha kama